Kuna baadhi ya sekta nchini ambazo zimesimamishwa kwa sababu ya usimamizi mbaya na matumizi mabaya ya pesa za umma. Jambo ambalo limempelekea Rais Uhuru Kenyatta kutenga fedha na kufufua baadhi ya miradi na sekta hizi kulingana na ajenda nne kuu za serikali. Mwanahabari wetu Carol Wangari aliweza kutuandalia taarifa hii na hii hapa ripoti yake. Hizi ni baadhi ya sekta ambazo Rais Uhuru Kenyatta amezifungua kutoka ingie mamlakani mwaka wa 2013. Kampuni ya nyama nchini KMC ilifufuliwa upya siku ya Jumatatu wiki hii baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuizindua tena chini ya usimamizi wa KDF. KMC imehusika na visa vya ufisadi mara kwa mara, ikiwemo kashfa ya shilingi bilioni 6 mwaka wa 2019. Na ili kuzuia kuanguka kwa kampuni hii, Rais Uhuru Kenyatta aliagiza waziri wa kilimo Peter Munya kusimamia uhamishaji wake kuwa chini usimamizi wa KDF mwezi wa Septemba mwaka wa 2019. Huku ukarabati wa KMC ukitengwa shilingi milioni 80 katika bajeti. This is a step, sir. And we sell it at 580, sir. Per kilo, sir. Na katika mwaka wa 2019, Rais Uhuru Kenyatta aliongoza sherehe ya kufunguliwa upya kwa kampuni ya Rivertex kutoka kaunti ya Wasingishu miongo miwili baada ya kuanguka kwake, ambapo Rais alitoa wito kwa kila Mkenya kutumia bidhaa ambazo zinatengenezewa nchini ili kukuza kampuni hiyo. Rais pia akitenga siku ya Ijumaa kama siku ambayo maafisa wa serikali wangevaa mavazi ya Kiafrika. Rivertex is already making fabrics for our uniformed forces, schools, hospitals, and supplying to the general public popular clothing such as kitenges and kangas. Bandari ya Kisumu pia ni moja ya miradi ambayo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kutoa mwelekeo wakati wa ziara yake katika kaunti ya Kisumu wakati wa sherehe ya siku ya Madaraka, ili kurudisha usafirishaji wa watu na bidhaa katika Ziwa Victoria. Ukarabati wa bandari hiyo ulikamilika mapema mwaka wa 2020, ambako serikali ilitumia jumla ya shilingi bilioni 3, sasa ikiongoja kuzinduliwa kwake rasmi. Shughuli za vivuko vya MV Uhuru na MV Umoja katika bandari ya Kisumu zilianguka mwaka wa 2006. Akiongea wakati wa kuagiza ukarabati wa bandari ya Kisumu, Rais aliagiza kuinuliwa kwa kivuko cha MV Uhuru. Kivuko hiki kilijengwa mwaka wa 1995 na kimesaidia katika usafirishaji wa bidhaa kwenda nchi tatu jirani kupitia Ziwa Victoria kwa miaka mingi. Baadhi ya viwanja vya ndege ambavyo serikali imetenga kwa ukarabati ni pamoja na uwanja wa ndege wa Nyaribori, kaunti ya Nyeri, ambao unatarajiwa kukamilika mnamo Julai mwaka huu, uwanja wa ndege wa Kakamega na uwanja wa ndege wa Migori, ambao unatarajiwa kuimarisha na kukuza biashara katika mkoa huo, na uwanja wa ndege wa Kisumu. Carol Wangari Wanjiru, Look Up TV, Nairobi.